Bana, mambo vipi mtazamaji wa Simba Pro, Dulla Hassan hapa kama kawaida. Tupo hapa kwa ajili ya kuleteana updates mbalimbali kinachoendelea katika dirisha hili la usajili. Na of course, mezani kwetu kuna jina la kiungo mshambuliaji Jean Chazahu ambaye anacheza katika kikosi cha Stella Club de Abidjan, akiwa anahusishwa kwa karibu kuweza kujiunga na kikosi cha Simba. Of course, tutamdadavua na kumfahamu kwa undani nyota huyu, kiungo huyu mshambuliaji mwenye umri wa miaka 22 kwa undani. Kwa hiyo ningependa sana kukusihi wewe mwana Simba kuweza kubaki na mimi kwenye hii video ili uweze kumjua kiundani sana nyota huyu. Ni mchezaji wa aina gani, ana strength gani kiufundi na nini ambacho anaweza kukiofa kutokana na kitu ambacho amekifanya katika kikosi cha Stella Club Abidjan, atakuja kukileta katika kikosi cha Simba Sports Club Mnyama. Lakini nikukumbushe tu kwamba kuna group letu la WhatsApp ambalo linakutanisha mashabiki wa Simba, wanaoipenda Simba kutokea maeneo mbalimbali Tanzania, Kenya, Uganda, pamoja na maeneo yote duniani, au sio? Cha kufanya ni kunicheki kwa namba 0626629644 ili uweze kuwa miongoni mwa wale watu ambao watakuwa wamejumuishwa kwenye hilo group. Ningerecommend zaidi utume message kuliko kupiga simu ili uweze kupoa utaratibu wa jinsi gani utaweza kujiunga na group hili. Sasa tuachane na hayo mambo ya group. Tuingie sasa kwa kiungo mshambuliaji huyu Jean Chazahu. Nini ambacho anaweza kukiofa? Kwanza ni mchezaji wa aina gani? Ni mchezaji gani? Of course, kwanza huyu ni bwana mdogo kama nilivyotoka kumuelezea, na miaka 22. Nafasi anaocheza ni kiungo mshambuliaji, lakini kuna muda kocha Rigo Gervais humtumia kama mshambuliaji wa uongo, manake false number 9, na amekuwa akifanya performance nzuri. Kadri ambavyo tutakuwa tunasogea mbele kwenye hii video nitakuwa nikimuelezea. Of course, na siku 8 tu zilizopita nimesikia tetesi za yeye kuweza kujiunga na kikosi cha Experience Sportive de Tunis kabla ya Simba nao kuweza kuingilia dili na kufungua mazungumzo naye kuweza kumsajili. Manake unapata picha kama anahusishwa na miamba ya soka ya Tunisia, manake ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri. Ukiachana na hivyo, licha udogo wake wa miaka 22, lakini amepita katika vikosi vitatu, manake vya Ligue 1 na Ligue 2. Amepita Yakuba Limani Silas Sandra, amepita pia Sewe Sports, lakini kwa sasa yupo katika kikosi cha Stella Abidjan, ambao hichi kikosi ndio kiliweza kumtambulisha kwenye Ligue 1 Lonas msimu wa 2022-23. Na of course msimu wa 2020-21 akiwa na Sewe Sports, of course ilikuwa inashiriki ligi daraja la pili, manake toka iliposhuka mwaka 2018. Ujamaa aliingia kwenye runner up ya top scorers katika Ligue 2. Of course ligi ilikuwa inahusisha timu 26 ambazo zimegawanyika katika makundi mawili, manake timu 13 13. Jamaa aliingia kwenye runner up ya top scorer, manake alikuwa mshindi wa pili kwenye mbio za ufungaji bora. Of course top scorer anajulikana kama Haruna Bolagment ambaye alifunga magoli 9, alafu wa pili ndo huyu Jean Chazahu ambaye alifunga goli 6, ambaye alitai pamoja na mshambuliaji wa AS Standard Musa Niona ambaye alifunga mabao 6 pia. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani ambavyo alikuwa na performance nzuri, especially kwenye kufunga mabao toka akiwa na Sewe Sports ya Ligue 1. Performance ile, of course performance hiyo ndio imemfanya sasa kuweza kujumuishwa kwenye kikosi cha Stella Club ya Abidjan kuelekea msimu wa 2022-23, ndio akamsajili, manake ndio ukawa msimu wake wa kwanza kwenye Ligue 1. Na of course haikwenda vizuri kwa sababu kocha Rigo Gervais ambaye ndio aliweza kumjumuisha kwenye kikosi hakuwa akimtumia sana kutokana na uwepo wa Adom Asene ambaye yeye ni kiungo mshambuliaji kama ambavyo ilivyo kwa huyu bwana mdogo. Na of course yeye ndo alikuwa anacheza zaidi. Huyu Adom Asene, kwa wale ambao wanafuatilia ligi kuu nchini Ivory Coast watakuwa wanamjua, ni legend wa ASEC Mimosas, lakini vile vile ni captain wa sasa hivi wa kikosi cha Stella de Abidjan. Alikuwa ndo anatumika katika eneo hilo. Kwa hiyo tunam count off kwamba hakuwa na msimu mzuri sana msimu wake wa kwanza wa Ligue 1, maana yake msimu wa 2022-23. Lakini msimu wa 2023-24 ambao ndo umemalizika, huu ndo ulikuwa msimu bora zaidi katika maisha yake ya soka. Of course, kwa nini? Kwa sababu kwanza haikumchukua muda yeye kuweza kutoa tuzo binafsi ya mchezaji bora wa mchezo. Of course ilikuwa ni katika wiki ya tano tu ya mashindano dhidi ya Omni Sports, yani Societe Omni Sport de Armée. Of course ilikuwa ni katika sare ya bila bila, na mchezo ulifanyika katika dimba la Stade Omosokro. Jamaa alikuwa amechukua tuzo ya nyota bora wa mchezo. Na of course katika mzunguko wa kwanza wa Ligue 1, manake mzunguko wa kwanza wa Ligue 1 kabla ya kumalizika kwa mzunguko wa pili, jamaa aliweza kuwa na assist 7 na kuwa
kinara kwenye mzunguko wa kwanza kwa wachezaji ambao wameweza kutoa asisti nyingi zaidi kabla ya kujumuishwa kwenye kikosi cha nyota 22 chini ya umri wa miaka 23 kilichoenda nchini Dubai kwa ajili ya kucheza michezo ya kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya vijana ya Saudi Arabia. Jamaa alimeki kwenye kikosi. Of course alikuwa yeye pamoja na mshambuliaji wake Ojo Mohamed Ashraf ambao wote wanacheza katika kikosi cha Stella Abidjan na ndio wachezaji wawili pekee kutoka katika kikosi cha Stella Abidjan kujumuishwa katika kikosi hicho basically. Of course nakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa akiaminika. Na of course alivorudi aliendelea kuonyesha makali yake kwa sababu alitai pia kwenye kwenye run up ya top scoring chart ile. Manake run up ya wachezaji ambao wamefunga mabao mengi msimu wa ligi wa 2023-24. Of course wa kwanza anaitwa Bedigay Stephanie ambaye anacheza katika kikosi cha San Pedro, mshambuliaji huyu akifunga mabao 15 na kuisaidia timu yake kuweza kutoa ubingwa wao wa kwanza kihistoria. Lakini wa pili ni Kante Abdullahi ambaye anacheza katika kikosi cha Racing Club ambayo pia ameisaidia timu yake kuweza kumaliza nafasi ya pili. Alafu wa tatu wote hawa Kante Abdullahi pamoja na Bedigay Stephanie wametai kwenye mabao 15-15. Alafu wa tatu ndio anakuja huyu mwamba anaitwa Jean Chaza huyu ambaye alifunga mabao 12. Lakini kama haitoshi pia alimaliza msimu akiwa na assist 9 basically na kuisaidia timu kuwa amecontribute mabao 21 katika michezo 27 ambao amecheza na kuweza kujumuishwa au kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuania tuzo ya mchezaji bora wa msimu pamoja na Bedigay Stephanie ambao nimetoka kumwelezea bila kumsahau Usman Diara Zaneti wa Zamon FC. Wote hawa na yeye kuwapiga chini na kuweza kushinda tuzo hii ya mchezaji bora wa msimu wa mwaka 2023-24 manake MVP. Na kama haujui nikwambie kitu kimoja, katika League 1 haijawahi kutokea mchezaji yoyote wa League 1 kuweza kumaliza na assist 9 ndani ya wiki 19 za mwanzo. Manake ndani ya wiki 19 tu za mwanzo jamaa aliweza kutoa assist 9. Haijawahi kutokea toka ligi hiyo ianze kuonyeshwa na Canal Sports Africa. Inakupa jinsi gani ambavyo jamani creative midfielder. Lakini pia jamaa amechangia 53.8% ya mabao yote ambayo yamefungwa na Stella Club Abidjan akiwa amefunga mabao of course amefunga mabao 12 pamoja na assist 9 na hivyo kuchangia mabao 21 katika mechi 27 ambazo amecheza, au sio? Manake manake katika mabao 39 ambayo yamefungwa na kikosi cha Stella Club Abidjan yeye amechangia mabao 21 sawa na wastani wa 53.8% ya mabao yote na kuweza kuisaidia timu hii kuweza kumaliza nafasi ya 5. Of course nafasi ya 5 ikiwa ni kwa mara ya kwanza timu ya Stella Abidjan kumaliza nafasi ya 5 toka ilipofanya ilipomaliza nafasi kama hiyo, manake kumaliza nafasi ya 5 katika mwaka 2013. Takriban miaka 11 imepita toka mara mwisho kikosi cha Stella Club Abidjan kuweza kumaliza nafasi ya 3. Of course inakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa mzuri sana. Sasa tunakuja kumpima nyota huyu ana sifa gani? Of course tumemwelezea anafunga na score, lakini jambo la kwanza huyu mchezaji ni mchezaji ambaye analijua sana goli. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini si tu kujua goli, sifa yake nyingine ambayo inamfanya kuwa mchezaji ambaye anaaminika au kuonekana mchezaji mwenye kipaji kikubwa zaidi katika kikosi cha Stella Abidjan pamoja na ligi kuu nchini Ivory Coast kwa ujumla wake, kwanza ni mchezaji ambaye ana jicho zuri la kuona wapi kuna space na kutoa pasi. Of course assist 9 ni miongoni mwa ile wanaita ni miongoni mwa zile sababu au ushahidi wa hichi ambacho ninakisema. Lakini kama haitoshi pia ameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuania mchezaji bora au manake kiungo mshambuliaji bora wa ligi kuu nchini Ivory Coast. Kukiwa kuna mafundi wengine wengi akiwemo Sila Mohamed wa Racing Club of course, lakini kuna Serge Poku nafikiri watu wanamjua wa ASEC Mimosas, bila kumsahau Kore Jean Saint wa Stade Abidjan. Kuna mtu kama Sudi Avila anacheza katika kikosi cha Limani ya Kuba Sila Sasandro na amekuwa akihusishwa na Simba of course, na wachezaji wengine akiwemo Bramane Konate wa San Pedro. Hawa wote ni viungo washambuliaji wa wakati, lakini yeye aliweza kutoa tuzo hiyo na of course kumfanya kuingia kwenye kikosi bora cha msimu cha 2023-24 cha Ivory Coast akiwa ndio kiungo mshambuliaji pekee kwenye namba 10. Alafu kukiwa nyuma yake kuna washambuliaji kuna viungo wakabaji wawili, nyuma yake kukiwa kuna viungo wakabaji wawili Bandama Junior pamoja na Ibrahim Abanke. Of course huu ni ushahidi tu wa jinsi gani ambavyo jamaa ni mzuri. Lakini licha ya kimo chake cha 1.7, lakini amekuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuingia ndani na kuanza kugombania mipira ya vichwa na center back wa timu pinzani. Of course ushahidi huu ni katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas uliofanyika Desemba 14 mwaka 2023 ambapo alifunga bao la kichwa katika ushindi wa mabao 2-1. Of course inakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa ni mzuri, sio tu kutengeneza lakini
lakini anafunga mabao ya kila aina. Na kama haitoshi, jamani, mchezaji ambaye anafunga mabao mengi makali, of course, na miongoni mabao lake kali ambao ameweza kufunga ni dhidi ya ASI Abanguru, na of course ile bao ambalo lilifunga dhidi ya ASI Abanguru liliweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha mabao matano bora ya msimu, na of course lenyewe liliweza kushika namba mbili. Na katika mchezo huo huo ASI Abanguru, kuna bwana anaitwa Abagate Abubakar aliweza kufunga bao kali kutokea katikati ya kiwanja mpaka golini na kuweza kutoa tuzo, kutoa goli bora la msimu, of course hilo. Alafu la pili ndio la bwana Jean Charles ya huwa, usio. Lakini kama haitoshi, of course jamani, mzuri sana akichezesha kama false nine, kama ambavyo nimetoka kukwambia. Of course katika mchezo dhidi ya FC Muna ambao ulifanyika Mei 4 mwaka huu, aliweza kuchezeshwa katika eneo hilo, na of course aliweza kufunga mabao mawili kwa mabao mawili of course, na kuisaidia timu yake kuweza kushinda kwa mabao mawili kwa moja. Katika mchezo huo jamaa aliweza kuchaguliwa man of the match, na kama haujui, FC Muna wanavaa jezi za jezi za njano of course, na hivyo huyu jamaa anakuwa amefunga mabao manne, na ndio timu aliyofunga mabao mengi zaidi ikifunga mabao manne. Na kama haujui, overall amefunga timu zinazovaa jezi za njano mabao matano, kwa sababu na ASEC kujumlisha alifunga goli moja, na anakuwa amefunga mabao matano katika timu ambazo zinavaa jezi za njano. Kwa hiyo guess what, Yanga kazi anayo, au sio? Lakini kama haitoshi jamani, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuchungulia pindi ambapo golikipa wake amesogea mbele kidogo, either kwa ajili ya build up au timu pinzani inakuwa ipo katikati ya kiwanja. Of course, na ilikuwa Almanusura aweze kufunga bao bora la msimu, ilikuwa ni katika mchezo dhidi ya Limani ya Kuba Sila Sasandwa. Isingekuwa goalkeeper Sisi Abdul Karim kufanya saves hii, pengine hili goli lingeweza kuwa bao bora la msimu. Of course alipiga, aliuchopu mpira mita zisizopungua 26 kutokea goli lilipo. Nafikiri unaweza kuona jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa na talent hii. Of course ndo jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa na talent. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kipaji, ana potential, ameingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo na amechukua tuzo zote, ameingia kwenye kikosi bora cha msimu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji wa aina hiyo. Huyu ni attacking midfielder, of course anaitwa Jean Charles Ahou. Nafikiri kama bado huja subscribe, unaweza kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu, lakini vile vile ni kukukumbushe tu kitu kimoja. Group bado lipo, tucheki kwa namba 0626629644 tuweze kukujumuisha kwenye group letu. Dula Hassan hapa mimi kwa leo, natia nukta, tukutane kwenye video zijazo.